Chat TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 11 ya mwezi wa 10 mwaka 2020, siku yako pendwa kabisa ya Jumapili. Tukianza na gazeti la Mwanasporti sehemu za nyuma, kuna habari zifuatazo. Ishu ya Gareth Bale iko hivi: kuanzia sasa tutegemee kumuona Gareth Bale kwenye kikosi cha Tottenham mapema iwezekanavyo. Sasa basi, Arsenal yatafuta upenyo kumwacha Mesut Ozil. Unaambia kwa sasa klabu ya Arsenal ina mpango kumtema mchezaji wao Mesut Ozil kwenye kikosi cha Arsenal pale. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mtanzania upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Solskjaer awaota Sancho na Haaland. Unaambia kocha Man United Solskjaer baada ya nia kwa sajili wachezaji Sancho na Haaland ili waweze kutua pale Man United. Rekodi zimebeba Stars ikikabili Burundi leo. Kuelekea mechi ya Taifa Stars vs Burundi, unaambia rekodi ni nzuri kwa upande wa Taifa Stars. Hasa gazeti lako pendwa kabisa la Mwananchi upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Stars Burundi, mambo yote kwa Mkapa. Kuelekea mechi Taifa Stars vs Burundi, basi kwa wote ambao wanataka kutazama mechi hii live, basi lazima wafike pale uwanja wa Mkapa ili waweze kucheki mechi hii live kabisa. Pia Chat TV tutairusha live mechi ya Taifa Stars vs Burundi saa 11 kamili jioni. Lipuli Boma zaanza kusaka ubingwa daraja la kwanza. Habari hizi ni kuhusiana na ligi daraja la kwanza. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la habari leo upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Dube aahidi makubwa zaidi. Unaambiwa mchezaji hatari kabisa wa Azam FC ameahidi makubwa kabisa ndani ya ligi kuu Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2020-2021. Queen Darren yapata mtoto wa kike. Stars yaahidi la leo kuelekea mechi ya Taifa Stars vs Burundi siku ya leo, basi Taifa Stars imeahidi kuwapa la mashabiki zake. Kalionsi bado kiwango. Mwambusi unaambia kocha wa Yanga Mwambusi amesema kwamba japokuwa Kalionsi anacheza vizuri lakini bado hajakizi kiwango ambacho yeye Mwambusi anakitaka. Kocha Azam azitambia Simba na Yanga. Baada ya kocha wa Azam kuweza kuchukua tuzo ya kocha bora wa mwezi Septemba, basi ameweza kuzitambia klabu za Simba na Yanga. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mzalendo upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Calvert-Lewin amkubali Ancelotti. Kaheza macho yote tatu bora. Unaambiwa mchezaji Kaheza anania kuingia tatu bora ya wafungaji bora ndani ya ligi kuu Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2020-2021. Alama 9 alama zilizokuwa nazo KMC katika ligi kuu Tanzania bara msimu huu wa mwaka 2020-2021. Taifa Stars Burundi ni mechi ya heshima. Unaambiwa mechi ya Taifa Stars vs Burundi ni moja ya mechi za heshima kubwa kabisa kwa kipindi hichi. LOT yakasirishwa na waandaji marathon. Haaland Sancho watajwa United. Unaambiwa kwa sasa klabu ya Man United bado hajakata tamaa kuwasajili wachezaji Sancho na Haaland. KMC Yanga kupigwa Mwanza. Unaambiwa mechi ya KMC vs Yanga itapigwa rasmi pale Mwanza. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Jamvi la Habari upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Atletico Madrid wakerwa na mbinu walioitumia Arsenal kumsajili Partey. Unaambiwa klabu ya Atletico Madrid haijapendezewa na mbinu ambayo klabu ya Arsenal inaweza kuitumia kumsajili mchezaji Thomas Partey. Majaliwa mgeni rasmi ya Taifa Stars vs Burundi leo. Unaambiwa kuelekea mechi Taifa Stars vs Burundi, basi mgeni rasmi atakuwa waziri mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa. Wakati gazeti lako pendwa kabisa na Mwanasporti sehemu za mbele, kuna habari zifuatazo. Kocha mpya, posho mpya. Kaze nimeona mechi 4 kazi imeisha. Unaambia baada ya kocha Kaze kuweza kucheki mechi 4 za Yanga, basi amesema kwa sasa ameshakisoma vizuri kikosi cha Yanga na mechi ambayo kocha Kaze ataanza kazi ni mechi ya Yanga vs Police Tanzania. Mechi inachezwa Alhamisi. Mechi za kirafiki Jumanne ni Simba vs Ndanda saa 11 kamili jioni uwanja wa Chamanzi. Mechi itarushwa live hapa pa Chal TV. Simba ni dozi nene. Unaambia kwa sasa klabu ya Simba inafanya mazoezi makali kabisa kujiandaa na mechi mbalimbali za ligi kuu ikiwemo mechi ya Yanga vs Simba. Njoni tuwape la Arsenal wajipanga kumtema Mesut Ozil. Unaambia mpaka sasa lengo kubwa kabisa la klabu ya Arsenal ni kuachana kabisa na mchezaji Mesut Ozil kutoka pale Arsenal. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Sport Extra, kuna habari zifuatazo. Steven Mugaru Morrison watatupa ubingwa. Unaambiwa kocha Steven anawategemea wachezaji wake hatari kabisa Mugaru na Morrison, na kusema kwamba wachezaji hawa basi watashiriki kwa kiasi kikubwa kabisa kuleta ubingwa pale Simba. GZM yampa Kalions ndinga kali. Unaambiwa kampuni la GZM limeweza kumzawadia gari mchezaji Kalions, ni zaidi ya ile aliyotaba nayo Bernard Morrison. Unaambiwa gari alilopewa Kalions ni zaidi ya gari la Morrison. Kaze anaanza kazi Yanga. GZM yatoa neno.
Steka Simba aanza kuwaonea gele. Unaambiwa kocha Kaze ameanza rasmi kazi pale Jangwani. Wakati huo GZM ameweza kutoa neno baada ya kocha Kaze kuanza kazi rasmi. Wakati huo unaambiwa kuna steka wa Simba ni kama anaonea gele uwezo wa Yanga. Msuva tunaanza na Burundi, Tunisia wajiandae. Unaambia mchezaji Msuva amesema kwa leo wanaanza na Burundi, wakati huo Tunisia wajiandae. Chama afungukia uhusiano wake na kocha wa Yanga. Unaambia mchezaji Kratos Chama ameweza kufunguka kuhusiana na uhusiano wake na kocha mpya wa Yanga. Kwa leo tunaishia hapo, nakuomba usahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare pia kutana notification. Asante na karibu tena.